Tono eneo la Kiamba leo wamefanya maandamano kupinga kufungwa kwa barabara inayowaunganisha na barabara ya Limuru Nazareth, barabara ambayo wamekuwa wakitumia kwa zaidi ya miongo sita. Mwekezaji mmoja aliyejipatia ardhi amechimba makalavati makubwa na sasa wakazi hawawezi kufikia nyumba zao wala mto wanaoutumia kwa ajili ya maji ya majumbani. Mbunge wa Limuru Mashariki Macharia Kawamboi huku akiahidi kwamba serikali ya kaunti ya Kiambu itachukua hatua haraka iwezekanavyo kufungua barabara hiyo. Naye mbunge wa Kiamba John Njuguna Kawanjiko amesema serikali ya kitaifa kupitia mamlaka ujenzi wa barabara itaanza ujenzi wa barabara hiyo ndani ya wiki mbili. And about tumekuwa tukitumia hii barabara kwa miaka mingi sana. Iishe, tumeongea na investor, tumemwambia aache kufungia watu barabara na amekubali, tukajadiliana mahali tutafungua barabara, ndio sasa hata gari na mtu anatembea miguu mahali ataweza kuaccess hiyo barabara kijiji na access Nazareth Hospital because we are next to the Nazareth Hospital. The challenge has been administration because the village is in Kiamba, this other side is in Limuru constituency because we are the boundaries between the two constituencies. Kama kuna shamba yote ambayo ilipeanwa kwa hii shamba wakati ilikuwa inagawa, na hii shamba ni ya ekari karibu 800. Kama kuna shamba ilipeanwa ya public land, tunataka ipatiwe county government of Kiambu, alafu iconvert hiyo public land kama barabara ambayo itatumika na watu wa area hii ya Gatono. Sasa tumekuwa na shida ya kutufungia njia. Kenya juu ametufungia njia na amekoboa shamba, si ati ni kukodesha, si ati ni yake. Sasa anatuletea shida. Hiyo shida tunataka mheshimiwa wetu watatue. Si kanisa kutoka Nazareth kwenda mpaka Kimololi. Kwa sasa hatuna barabara, sababu barabara penye tumetengenezewa hata wazazi wetu hawawezi wakapita.